Mtazamaji, nimesalia katika kata ya Masiwani, mtaa wa Mbugani, Kigamboni C. Lakini kikubwa zaidi ni mara baada ya kutokea hali ya mvua na kusababisha baadhi ya wakazi wa eneo hili kushindwa kuendelea kufanya kazi zao. Niko naye mwenyekiti hapa azungumze kwa undani zaidi hali ilikuwaje, lakini pia ana wito gani kwa serikali kuhusiana na hili daraja ambalo limedumu kwa muda. Karibu sana kiongozi, kwa majina. Asante. Kwa majina naitwa Jumanne Idi Suleiman, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbugani. Kwa kweli changamoto hii ya daraja katika eneo hili ni la muda mrefu, mpaka wananchi wameamua au tukaamua kushirikiana angalau kuweka kidaraja cha magogo watu waweze kupita. Lakini pia baada ya nikaona ile halitoshi, nikaamua kuonea huruma wananchi, nikaamua kwenda kutengeneza daraja jingine kule upande wa pili ambao box culvert. Kwa sasa tumelimaliza, lakini bado kumalizia sehemu za kutoka na kuingilia. Changamoto ni vifaa ambavyo kijiko ama skaveta. Nadhani tumeomba takriban mwezi mmoja na nusu, mpaka sasa skaveta ama kijiko hatujapatiwa. Barua yetu ipo kwenye ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya jiji la Tanga ndani ya mwezi mmoja. Na sasa hali ya hewa ya leo, tulivyoamka leo nikiwa nyumbani, wananchi wameshindwa kupita kabisa. Siku zote wanajitahidi, lakini asubuhi ile daraja unaliona ile ambao analitegemea limefunikwa. Juu kuna watu na juu kuna watu, katikati patupu. Wananchi wakapiga kelele, nadhani pia wakaamua kuwasiliana na mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa akanieleza, tukaunganishwa na meneja wa TARURA. Meneja wa TARURA naye tukakubaliana tukutane. Baada ya kuja hapa mvua ikawa ni nyingi, akawa tena ameitwa huko juu kwenye majukumu mengine. Amekwenda huko, yuko Teredo. Akimaliza anakuja hapa kuja kuona alau kupatikane ufumbuzi wa muda mfupi, angalau watu waweze kupita kwenda kwenye shughuli zao. Yaani Mbugani nzima ya huku juu Kigamboni wote wanategemea hapa. Wakitoka huko kumejaa wanakuja hapa. Wakitoka huko karibu na Neema wanakuja hapa. Kwa hiyo ni center ambayo inahitajika box culvert. Kwa kweli hii hali sio nzuri. Tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu moja ni changamoto, tunashindwa kwenda kwenye shughuli zetu. Pili, watoto wetu hawaendi shule. Tangu mvua zianze, huko juu kuna shule lakini watoto wanashindwa kupata masomo kwa sababu ya daraja hapo. Maana sio hapa, mpaka kule juu karibu na shule pia kuna mto. Kwa hiyo ina maana hapa wanashindwa kuvuka, huko juu wanashindwa kuvuka. Kwa hiyo serikali tusaidie, kama kuna shule huko juu watoto wetu wanashindwa kusoma, elimu wanakosa. Watoto wengine watainiwa darasa la 4 wana mitihani. Kwa hiyo wanakosa kusoma, kesho kutwa wanakabiliwa na mitihani. Kwa hiyo tuomba serikali tusaidie kwa hilo. Ndio kama hivi hali ya mvua inavyo asili miundombinu ya huku. Kwa hiyo tungeomba kama serikali watuangalie kwa jicho la pili, waje watuwekee kidogo masalani hata kidaraja kizuri hapa, ili kidogo wananchi wapite kwa vizuri, kwa sababu pikipiki kama hizo zinashindwa kupita. Wanafunzi pia tumewaacha huko nyuma, nimemeta wanafunzi hapo juu pia nikawaacha, na nashindwa kuwaleta huko wanafunzi pia ajeenda shule kwa sababu kulingana na miundombinu ya daraja. Lakini serikali mashallah kituangalia kwa vizuri, waweza katuwekea daraja hapa kidogo, wanatuwekea wametuwekea umeme mashallah, wakatuwekea maji, lakini bado miundombinu ya barabara inakuwa ni midogo, kwa sababu kupita mtu unashindwa. Kama daraja ya asubuhi ilikuwa limejaa, sasa hivi unaona sasa hivi kwa sababu nzuri. Asubuhi ilikuwa hapa pitiki hapa. Watu maji yamejaa hivi kibao. Lakini uongo mbaya, serikali kija kutuona kama hivi hawashindi kutuwekea daraja hapa. Nasubiria hali ya mvua ipungue. Naona hali halisi inazidi kuwa ngumu. Maji yanakuzi kwa mengi. Watoto wangu mimi narusha kurudi nyumbani, wasiende shule kutokana na hali ya mvua jinsi ilivyo. Na kama hapa nilivyokuwa mimi nimerudi nyumbani kushindwa kupita, nikaenda kufanya shughuli zangu mbalimbali. Sasa hivi kutokana na hali ilivyo, jua limechangamka kidogo, naona hali inawezekana nitoke sasa nikatafute fursa nyingine ya kutafuta riziki. Lakini tunaomba msaada wenu, serikali tusaidieni na tuoneni jinsi tulivyo. Tunateseka wananchi wa Kigamboni kutokana na daraja hili jinsi lilivyokuwa bovu. Hii hali ni ngumu sana. Mimi mwenyewe pia nimejaribu kuvusha watoto hapa kupeleka mashuleni. Lakini leo kwa hali leo ilivyozidi kama hivi, watoto pia wameshindwa kwenda mashuleni, wako nyumbani. Na sasa hivi tuombe Mungu tu kwamba kama kuna atakayetokea kwamba hivi kashikwa na uchungu huyo mama kumpeleka sasa hivi itakuwa ni tabu. Kwa hiyo tunaiomba serikali jamani, tuoneni huruma jamani, watu wa Kigamboni. Hizi kero ni endelevu. Sio kero za leo tu au jana juzi. Zina miaka karibia mingi toka tumehamia huku. Hizi kero zipo. Kama mnavyoona waandishi wa habari, ile eneo
Ile eneo mvua kama hivi ni changamoto. Hakuna eneo ambalo wananchi watoto wa shule watatoka kwenda shuleni. Kama mnavyoona huu umati, tumeshindwa leo kutoka kwenda kutafuta riziki mjini kwa ajili ya huu mfereju unaotoa maji juu Kange kupeleka huko chini. Kwa hizi ni kero ambazo tumechoka wananchi wa huku. Yaani sisi tuko mjini lakini kama tuko kwenye mashamba gani sijui. Yaani watu wa vijijini wametoka wameenda mjini kutafuta riziki. Ila sisi tuko Tanga jiji. Hali ni kama hii. Hatujatoka, twateseka. Tumechoka viongozi. Kama mko tayari kutusaidia kama viongozi wetu, tunawaombeni kwa hali na mali mtusaidie. Hii hadha tumefika kikomo sasa hivi. Jina naitwa Zaituni Idi. Mimi ni mkazi wa hapa Kigamboni B. Tangu nimehamia hapa Kigamboni B na miaka 9. Kero hapa Kigamboni B ni mifereji. Mifereji hii inajaa maji sana. Ilishaua. Alafu kipindi cha Mheshimiwa Umi Mwalimu tulimpelekea hii kero, akatuletea mainjinia. Mainjinia hao walipokuja kukagua, wakasema hapa panatakiwa karavati boxi. Sio ili karavati kama karavati ya kununua na kupachika. Karavati box ile la Kichina. Sehemu hii hapa ijengwe kivuko, ndo adha ya hapa itaisha. Sasa viongozi wetu tunaomba, japokuwa Mheshimiwa Umi hayupo sasa hivi, kuna mbunge mwingine, rais pamoja na mbunge wako, tunaomba mtusaidie kero hii iishe, ili waume zetu wapate kwenda makazini na watoto wetu wapate kwenda shule, na sisi wenyewe ni wajasiriamali wengine tupate kwenda kufungasha bidhaa tuwaletee wananchi wenzetu. Kwa majina naitwa Ali Shabani, mkazi wa Mbugani. Nasoma shule ya msingi Kombezi. Ni mwanafunzi wa darasa la 7. Leo kumetokea mvua kubwa na mafuriko. Tumeshindwa kuvuka kwenda shule. Tunateseka kwa kweli. Mitihani naikosa, masomo na yakosa. Nikifika wenzangu wamesoma, mimi sijasoma, sijui nafanyaje. Kwa hiyo na viongozi tusaidieni kujenga madaraja ili tuweze kuvuka tuwahi shule na tupate masomo vipindi vyote tuweze kufaulu mitihani yetu. Na hii barabara mita 30, barabara kubwa yote inatuunganisha. Wale kule wanapita hapa, shule wanaenda ni hapa, wafanyakazi wanaenda ni hapa. Barabara kubwa hii jamani, hebu tufanyeni msaada. Mtazamaji, nimefika tamati ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuhusiana hasa na kilio chao. Kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na daraja hili ambalo limedumu kwa muda mrefu, lakini bila shaka kila ambacho wamekizungumza, serikali kwa nafasi yake itaweza kujua nini ambacho inakwenda kukifanya. Mimi naitwa Nasir bin Nasir. Nyuma ya kamera si mwingine Sampos. Mimi endelea kubakia nasi na hii ni Fair Brothers Media Tanga.